Kaka, una ushauri gani kwa watu wengine na kwa wanafunzi na wasio wanafunzi waliokopo ndani ya Singida na nje ya Singida? Okay, ushauri wangu kwanza nianze kwa wanafunzi ambao wapa pa uhasibu. Panapotokea matukio ya namna hii, basi ni waombe, wanapoona matangazo, wanapoona mialiko, wajitahidi kufika sana, kwa maana vitu tunavyojifunza ndani ya association ni tofauti sana na vitu ambavyo tunajifunza darasani. Kwa sababu vitu vya darasani vingi vipo ki strategic sana, lakini huku tunapewa na experience na watu ambao tayari wanafanya vitu ambavyo sisi tunasoma kama masomo, ila wao wanafanya kiutendaji. Kwa ni washauri wanafunzi wenzangu wa uhasibu, next time pakitokea tukio kama hili, basi wajitahidi kufika na kuhudhuria ili waone wanapokea vitu gani. Lakini pia kwa watu ambao ni nje ya wanafunzi, wafanya biashara, lakini pia watu tofauti tofauti, nipende tu kuwashauri kitu kimoja, kwamba kwenye biashara ambazo wanafanya, basi wajitahidi sana kuzifanyia promo, lakini pia ukiachana kuzifanyia promo pia, basi wajitahidi sana kuzingatia wateja wao. Mteja anahitaji nini, mteja hataki nini? Kwa sababu mimi kama mteja nikija alafu mtoa huduma akanihudumia alafu nikawa sijarizika, next time siwezi nikarudi tena. Kwa hiyo wazingatie wateja wao pia wanahitaji nini. Asante sana kaka, maana tukiendelea kuongea ushasikia MC hatutamaliza, na mengi ya kuongea. Shukuru sana. Asante sana.